Kwa majina yangu ni mchungaji Motiso. Na nje ngo ku Mr. Angel. Bwana Yesu asifiwe. Mwana na ba kwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana na ba kwe. Before tuendelee, nataka kuwapea ushuhuda wa hizo henzi za kitambo. Nasema before tuendelee, kanisa nataka tuwape ushuhuda za kitambo. Nasema kanisa before tuendelee, naleta maushuhuda za kitambo. Nimesema kanisa kabla chanza tutaleta neno ya kitambo. Ninakumbuka wakati mmoja huyu ndugu yangu alikuwa na shida. Nimesema nakumbuka siku yangu nikianza kwa mahubiri, ndugu yangu mashida zilikuwa zimempiga sana. Nimesema ya kwamba kitambo huyu ndugu yangu mashida ilikuwa mingi. Ninarudia kwamba kusema kwamba Mungu anatoanga mtu mbali kwa sababu huyu ndugu yangu mashida zilikuwa mingi kabisa. Mashida inakuangana kwa mtu. Nimesema ya kwamba mashida ilikuwa imepiga ndugu yangu hapa. Kale huyu imekuwa ingobo kon nyonyere huyu imekuwa mwagete sana kubwanje. Kanisa, roho wa Mungu na roho wa interpretation na wewe akuwe na wewe. Kanisa, kwa leo mtatusamea. Ndugu yangu hapa anaendelea tu akiendelea kuelewa hizi maneno. Na wakati mwingine ilifika mahali ndugu yangu alianza kuendesha. Hii tuke limo ndio yeye tabu ndo kangaya kusa. Nasema ya kwamba siku moja huyu alikuwa anaendesha. Pasta anasema nilikuwa namuendeshea gari. Kanisa, mtaniwia radhi. Ndugu yangu hapa atapokea roho. Asandeni sana kanisa. Pasta hapo unasema nini? Hebu rudia hiyo pasta hiyo. Ninasema mashine kupiga ukaanza kuhara. Siku moja, pasta. Hapana.